kuwa mtangulizi wa Edward Njoroge aliidhinisha ununuzi wa vifaa vya kukabiliana na corona pasi na kufuata sheria. Akifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji, afisa mkuu wa shirika la usambazaji dawa Kemsa Edward Njoroge anasema kampuni nyingi zilizopata kandarasi hazikupigwa msasa. Mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji Abdul Somad Sharif Nasir ametaka mkaguzi mkuu wa hesabu kuchunguza shirika la Kemsa kubaini iwapo fedha zilizotengewa kukabiliana na corona zilitumika ipasavyo. Okay, the value of goods that have been delivered were worth 169. Yes, Mr. Chairman. Okay. By that time, are you aware how much you had paid by for COVID items? We are not paid anything, Mr. Chairman. All right. Now, you had not made any particular payment. You've even gone ahead and said, let us cancel all these commitment letters. You are aware. You were part of the team that said, let's cancel the commitment letters, right? Yes, until reconciliation is done. Hata hivyo, wabunge wa kamati hiyo uwekezaji wanasema kwamba sheria zilizohitajika hazikufuatwa ipasavyo na uchunguzi zaidi unahitajika. Today your presentation seems that you are an outsider. Secondly, you are aware that there was no budget for all these functions. Yet you were participating in every and each of these meetings. You are referring us to a memo dated June, all the way from March to June. Edward Njoroge anadai hatua hiyo ilichangia vifaa hivyo kununuliwa kwa bei ghali kiasi kwamba hakuna anayetaka kuvinunua. There's a paper to either the PS and the other CS. Kwenye mkao ambao kwa wakati mmoja wanahabari walitakiwa kuondoka ili kuruhusu wakuu wa Kemsa kuelezea kwa kina kilichojiri wakati wa kutoa kandarasi hizo, msimamizi wa fedha katika Kemsa Waiganjo Karanja amedai hakuhusishwa kivyo vyote kuidhinisha kandarasi hizo. 21st of April, there is no other meeting, honorable member. There is no other meeting which I attended. There is no other meeting in which I participated and I was asked for an opinion and I refused to give. There was no other meeting. Aidha, wakuu wa Kemsa walikuwa na wakati mgumu kuelezea iwapo fedha za mradi wa afya bora kwa wote UHC zilitumika kununua vifaa vya kukabili corona. June 2020 by Paul Kirobi, TV 47, Nairobi. Finance.